Now, when I say this, I say with a lot of strong heart, because I know the president, and I know the deputy president, and I know the Jubilee leadership. I know to the idea of wale ambao unasikia wanapiga kelele sana, they were not with us in Nakuru. They were not with us when we were writing Jubilee Agreement. They were not with us when we say, and I mean nilikuwa wakili wa ULP, Kindiki akiwa wakili ya TNA. Na rais na naibu wa rais tumekaa nyumba moja nao, wakatuambia mtuandikie huu mkataba. Na mkataba huu sio wa kushinda uchaguzi, ni ya kuunganisha Wakenya na kuleta uwiano na umoja. Now when we wrote that agreement in 2013, I can tell you as one citizen of this republic, haiwezekani tena kiongozi yoyote aweze akaingia katika uongozi kupitia umwagikaji wa damu ama ugawaji wa watu wa Kenya. We want to unite this country. And in fact, nimesikia watu wengine wakisema msipopigia huyu kura ama mkifanya hii tutapigana, tutafanya namna. I want to tell the country, we cannot be sold the politics of fear. Going forward, we will be having our elections and go back to our work. There will be no threats ya kusema so as bokuwa rais, so as bokuwa naibu wa rais, so as bokuwa governor, hii hichi haitakuwa moja. We want to change our politics ikuwe, whomsoever shall be elected by the ballot will lead our country, and those of us will go back to our work and will continue doing our job. It's not a life or death issue. Being president is not everything. It is what God makes it possible for us. Na mimi nimeambia naibu wa rais, usisikie hii maneno yote unasikia kwa hii dunia ni mzuri. Kwa sababu kama urais ingekuwa rais, kila mtu angekuwa rais hai. Sina hiyo. Ikikuwa rais huwezi kuwa rais. It must be difficult, there must be roadblocks. Mnajua historia ya Nehemia alipotoka kujenga the walls of Jerusalem. In Nehemiah chapter 4, there was a man called Tobias and Sanballat. Wenye walikuja wakamwambia, uwezi shinda, hata hii building unajenga, haitasimama. Na hata yenye umesha jenga tayari, kama mbwea ikisimama kwa hiyo building, itaanguka. Nehemiah anasema, sikutaka kusikia maneno yao, niliendelea na safari yangu. Niliendelea kuangalia mbele. Nikaambia watu wangu tuendelee kujenga ukuta wa Yerusalemu. Na in Nehemiah chapter 6, Tobias and Sanballat came back. Wakaambia, wakaona huyu Nehemiah kumbe asikii discouragement. Tuteke yeye tumwambie come from the wall kuja hapa to the valley tufanye consultation. Nehemiah akasema he will not enter into a conversation that is in vain. He will keep his eyes on the prize to ensure that the walls of Jerusalem are rebuilt. Ladies and gentlemen, this republic is busy building its walls, the broken walls that have been broken by politics in the past. We have no time to console and sit and argue and debate with Tobias and Sanballat of our days. Our